Yo, ni aje ni aje wase kama kawa, it's your boy, Eddie Voke 254 manze, you already know how you do this. Leo hii, hang out with Eddie Voke 254 manze, niko na mzito, the one and only M-Pesa lady. Usikue hivyo. Ah, wewe pia. Hey, hebu ambia wase. Tuko, Eddie Voke, follow Eddie Voke 254 manze, mse mfiam. Mazee anaweza kuleta tu vitu kwa art scene na anatupromote mazee vi major. So mfollow, akona vitu fresh zinakaa. Mtake ona man. Bana waambie. Ndio hivyo. Anyway, hebu ambia wase wana expect nini sa mavitu vitu hivi. Nilicheki umeweka video nyingine YouTube. Video nimeweka YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, pia TikTok tuko kule ndani. Mazee mavida mobs na cam za African mama, mama parenting, za M-Pesa lady pia, za cool kid, you guy my guy, zinakuja ndani mazee. You already know how we do this. Yes sir. Sa manzi, thanks sana kwa kukam bro. Narudi Nairobi. Awesome.